Watu wale walikuwa wameiba pesa wakati wa uhuru walikuwa wanafuatwa, amewarudisha kwa serikali. Juzi nimezangaa akisema anataka kupea Henry Rotich kwa advisor. Mtu ambao alikuwa na mashtaka 300. Hata yule jaji mwenye alituma hiyo kesi na kasi kubwa sana. Mashtaka 300 naweza tupa na siku moja. Lakini Kohome wakati ya uchaguzi waliutumbia tu chorus. Na sisi wa Kenya tukubali. Chorus tu. Hey! Hiyo hiyo makesi yote imebaliwa siku moja. Hakuna bila yako sawa. Hakuna bila kesi mingi itamalizwa siku moja. Kohome ni girlfriend yangu yako sawa. Hakuna bila mambo itaisha siku moja. Kila wakati iko na kesi yake. Hata hii arodiji mimi tunazuku sana. Wakenya tumezuku sana. Mashtaka 300 hizi na siku moja. Hiyo ni kesi gani? 300 cases. Hizi na siku moja hadi hakuna usahihi. Haji ulikuwa unafanya mzuri sana kesi ukianza. Lakini ulipofika katikati honge ikaanza kufanya kazi. Kenya hii hatuna Attorney General. Hiyo position ya Attorney General tafadhali toa. Hakuna kazi inafanya kwa nchi. Mtu haiko hapa anachukua mamilioni. Hawezi paya kama media advice. Hawezi wana makesi vile naenda. Paka DVP anachanganyikiwa vile anafanya kesi. Anakosa tu mwelekeo. Na Attorney General iko hapo. Hiyo position ni tafadhali. Wana dale bana mtoe mambo ya Attorney General hiyo. Bwana Ruto tafuta mikakati ili uweze kupalesa hii. Nje imeenda mbaya. Kupiga next year. Economic ban hiyo kabia Kenya itakuwa baada itaenda chini. Shilingi ya Kenya itakuwa shilingi 200 kupiga mwezi hii tunaelekea mwezi ya 5. Shilingi 200 kwa dola moja. Kupiga mwaka hiyo nyingine tutakutoa hata jua kwa ruhusa sio kama utamaliza hivi hapa. Kwa majina yetu Charles Kangwana. Kaji wa Nakuru. Kwa mitandao naitwa Tamana Horizons. Wale mnaangalia kwa Facebook, Twitter naitwa Tamana Horizons. Kwa leo mimi naenda kuongea na sina mazuri sana na kazi ya serikali. Kwa nini? Uchumi wetu unatibia kila siku. Zaidi na haraka 170 shillings kwa dola moja. Na sio kawaida, uhuru akitoka ilikuwa 105. Ilikuwa sambamba na dola. Saa hii nchi inaenda kuenda chini. And I said last time, Kenya will sink more. Kenya will sink deeper. Economic crisis. Why? The person who is in charge, who is in president, is not working effectively. Why? Watu wale walikuwa wameiba pesa wakati wa uhuru walikuwa wanafuatwa, amewarudisha kwa serikali. Juzi nimezangaa akisema anataka kupea Henry Rotich kwa advisor. Mtu ambao alikuwa na mashtaka 300. Hata yule jaji mwenye alituma hiyo kesi na kasi kubwa sana. Mashtaka 300 naweza tupa na siku moja. 300 cases ni one day. Hiyo sio haki. Mnatufanya bila mlifanya wakati wa uchaguzi. Makasi mingi mnatupa siku moja. Hiyo sio haki. Yaani mnavua na chorus. Kama watu wanaimba kanisa, ile chorus ya kumaliza mnasema hey, hiyo sio. Hapana. Court mimi natoa amri kwa court. Fuata bila sheria iko. Kama jana kuna mwingine alifanya kesi mzuri sana. Isisioka. Hiyo ni bongazi yako. Ulifanya kesi mzuri sana. Kuna kesi mingi tunaona inapenda kwa giza. Kama ile Mwarabu aliuawa Mombasa. Huyo mwanamke alikuwa anaitwa Njeri. Hiyo kesi haikufanywa mzuri. Hiyo kesi hata roho ya mwanamke alikuwa anamfanyia walikuwa amekaa kama bibi. Alikuwa anakaa na hiyo roho kama bibi kifumu huko. Hiyo roho hakuna mahali aliwajibishwa. Hakuna mahali alipelekwa. Hiyo sasa sio kufanya kesi mzuri. Lakini mwanamke yeye ameleta mwangaza ya kesi ile inastahili. Na hii tunamuomba hiyo mwanamke mwenye amefanya kesi mzuri tena hii kesi ya Jaki Malive. Pia naye awajibike kwa kutanganya kotini. Hiyo ni mchiaso ile inafanywa ya paka na panya. Unaenda kutanganya kotini mahakama. Hiyo paka afungwa hata miaka 2. Hiyo ndio sasa tuone kodi imeanza kufanya kazi. Lakini sio mambo ya chorus, kila siku chorus, mtu akiuawa, chorus, kila mtu akiuawa, chorus. Kuna kama ile kesi ya ile mwanamke alikuwa ameumbaji aliuawa kilicho. Ile haikufanywa mzuri. Ile onge ilikuwa mingi. Ile ya jerere haikufanywa mzuri. Mtu akiuawa watu wanaona, lakini kesi inasemekana hakuna usaidizi. Na usaidizi gani kama mtu anauawa watu wakiona?
Hiyo zaidi ya DBT na iko na dhibitisho. Hiyo kodi mambo ya ubizadi iko. Mimi natetea hata mada ya Ruto, mambo ya ubizadi bado iko. Lakini hii mama bila amefanya kesi hata onga hakupewa. Hii mwanya alikuwa hii mwanya alipatikana na hatia hata ako na pesa mingi sana lakini hajamuonga. Kumbuka alikuwa nje ya Kiarabu, alikuwa anapata mishahara yake 1500 kwa mwezi. Akiwa mambo ya security. Lakini huyu mama amefanya kesi yake msuhuli yake pewa hongo. Lakini Kohome wakati ya uchaguzi waliutumia tu chorus. Na sisi wa Kenya tukubali. Chorus tu. Hey! Hiyo hiyo makesa yote imebaliwa siku moja. Hakuna hakuna bila hapo sawa. Hakuna bila kesa mingi itamalizwa siku moja. Kohome ni girlfriend yangu hapo sawa. Hakuna bila mambo itaisha siku moja. Kila wakati iko na kesi yake. Hata hii arodiji, mimi tunasuku sana, wakaja tumesuku sana. Masaka 300 hizi na siku moja, hiyo ni kesi gani? 300 cases, hizi na siku moja, hati hakuna usahihi. Haji, ulikuwa unafanya mzuri sana kesi kwa kiasa. Lakini ulipofika katikati, honge ikaanza kufanya kazi. Bila honge ikaanza kufanya kazi, ukaanza kuenea. Na Anthony General, Kenya hiyo tuna Anthony General. Hiyo position ya Anthony General tafadhali toa. Hakuna kazi inafanya kwa nchi. Mtu haiko hapa anachukua mamilioni, hawezi paya kama media advice, hawezi ona makesi vile naenda. Eh? Paka DVP anachanganyikiwa bila anafanya kesi. Anakosa tu mwelekeo. Na Anthony General iko hapo. Hiyo position tafadhali. Wana dalle bana mtu mambo ya Anthony General hiyo. Tutupata ana tubadilisha tutubadilisha utaito. Sababu hakuna kazi inafanya. Mambo ya elimu. Elimu umejaribu sana. Lakini bado. Mimi nakupea heko wanarudi lakini bado. Yao walimu walikuwa na hao principal walikuwa wanakula pesa. Kumbuka kwa shule iko pesa ya stima, iko pesa ya maji, iko pesa ya posta. Na shule zingine hazina stima, hazina maji. Hiyo pesa inaingia mfuko gani? Wale walimu wamekula pesa ya shule. Wawajibishwe, wabanyu uchunguzi. Bila ulifanya mambo ya polisi DCI haya, pia wabanyia walimu. Wengine waenda nyumbani. Mtu hata kama miaka 20 anajanga magoroba na amekula wasasi. Mtoto mwingine ana wasasi, anafukuzwa shule. Na pesa zidi ya bure likuanga hapa. Hii mambo tumekwama mwana Ruto au walimu wengine waenda nyumbani. Wengine wapate kazi. Sababu hakuna kazi wanafanya. Kwa pande yangu mimi chakulaumu. Mimi nakupongeza sababu hii pesa inajulikana sasa, shule iko na pesa. Sababu kumiko watoto mgina juzi uliona, shule ilikuwa na watoto 2000. Unapata milioni 240. Milioni 240, hata ukipiga hiyo ranji walikuwa nakula kwa mwaka moja, hezi pika hiyo pesa. Hii ingine lienda wazi. Haya, pesa Uhuru akatoa ya kupanda miti kila shule milioni moja. Shule zingine hazina hata kuanza kupanda miti. Hiyo milioni yetolewa, lienda wazi. Wana Ruto, tafuta mikakati ili uweze kupaleza hii. Inje imeenda mbaya. Kupiga next year, economy kibani, nimekwambia Kenya itakuwa bado itaenda chini. Shilingi ya Kenya itakuwa shilingi 200 kupiga mwezi hii na elekea mwezi ya 5. Shilingi 200 kwa dola moja. Kupiga mwaka hiyo ngine, tutakutoa tatizo hilo, wewe sio kama utamaliza hivi hapa. Sababu uchumi umekuwa mbaya. Baada ya mimi sina mengi.